Ndio mimi ninasema kwa sababu wale wengi 14 million wako blacklisted ni hawa watu wadogo wadogo na biashara yao ndogo ndogo, micro, small and medium enterprises. Those are the people who have been blacklisted by predatory lenders kwa sababu wanakopa kwa Shylock, wanakopa kwa Fuliza, na hiyo mikopo ni ya riba ya juu. Hakuna mtu anaweza kufanya biashara kama na 10% per day. It is not possible. Sisi tunaelewana jameni? Ndio mimi ninasema na nataka munisikize watu wa Lare. Sawa sawa. Mimi ninasema next year tunaweka bilioni 50 kila mwaka kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo, watu micro, small, medium enter. Mnanielewa? Mimi ni kisala releo. Mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. I know what I am saying. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nauliza nyinyi. Si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru tukajenga reli? Si tumejenga mabarabara hii yote mpaka kilomita 10,000? Si tumeunganisha hii stima yote? Nyinyi mnaniambia kupanga hawa watu watoke kwa CRB na tupange pia kazi ya hawa vijana wadogo, vijana hawa ngumu kuliko kujenga reli. Hai miraa maziwa, tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anaweka pesa kwa mfuko. Nyinyi mnanielewa? Sasa ndugu watu wa Lare, nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwauliza. Niko na maswali tatu. Maswali ngapi? Maswali ngapi? Naomba munijibu. Mutanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Watu wa Lare, munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Nataka nijue. Wale wanasema tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, prime minister, sijui deputy prime minister, assistant prime minister, sijui nini. So mimi nauliza nyinyi, tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione. Munasema tubadilishe uchumi? Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Na tupange vile hawa watu wataondoka kwa CRB. Warudi wafanye biashara yao. Na tupange mambo ya biashara ya watu wadogo hawa. Tafadhali wewe boss, wachana na hii kitu hii wewe. Wewe teremusha hii babango yenu hii. Kuna watu huko nyuma wanataka kuona nini inaendelea. Sawa sawa. Huyu jamaa sikii huyu. Amechanganyikiwa kiasi lakini ni mtu mzuri. Tunaelewana? So tumekubaliana. Tunapanga uchumi kwanza. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Na tupange biashara ya hawa watu wadogo.